Ufunuo makumi mbili na moja Revelation 21 mstari wa kwa saba 7 hadi wa na kwa kenda inasema hivi, it says this, yeye ashindaye, the one who will overcome, mwenye atashinda, the one who will overcome, atayarithi, is going to inherit, atayaona, you will see it, na atayaishi, and you will live it. Yule mwenye anakuwa perseverant, the one who will persevere, celui qui va vivre dans la perseverance. Ya Kutoka sura 15. And if you look those message the book of Exodus 15. Asebe Bwana ni nguvu zangu. The Lord is my strength. Na wimbo wangu. And my song. Naye amekuwa wokovu wangu. He has become my salvation. Ni Mungu wangu. Is it my God? Nami nitamsifu. And I will praise him. Ni Mungu wa baba yangu. And the God of my father. Nami nitamtukuza. And I will exalt him. Bwana ni mtu wa vita. The Lord is a warrior. Bwana ndilo jina lake. Amen. The Lord is his name. Hili kwamba nyimbo ambazo Miriam na wengine waimbaji waliimba. Bwana ni uwezo wetu. God is our power. Sababu ya mtu mmoja kuwa kimya. I want to tell somebody to be quiet. Utaona wokovu wa Mungu. You are going to see the salvation. Ukuwe kimya utaona wokovu wa Mungu. You come, you're going to see the salvation. Sasa nakwambia kanisa, ukuwe kimya utaona wokovu. I don't have any salvation. Lakini wokovu ya Mungu utaiona. At the salvation of God you're gonna see. Mimi nabariki mtu mmoja hapa. And while the moderator said that Mama Doctor should pray for the preacher, I'll go to pray for myself. Amen. For myself. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. In the name of God. Ya Mungu kunipatia hii opportunity. I thank the servant of God for this opportunity. Ya kusimama hapa mbele zenu. To be standing here in your presence. Kwa majina naitwa Mama Zawadi. By names I'm called Mama Zawadi. Na wengine wananiita Mama Rafa. And some call me Mama Rafa. Yes. Ninaolewa. I'm married. Kwa mume wangu mtumishi wa Bwana Dr. Bita. My husband is a servant of God Dr. Bita. Kama vile mlisikia. As you heard. Tunashukuru Mungu wetu kwa baraka anatupatia. We thank our Lord for his blessings. Na kama vile Joshua alisema. As Joshua said, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. I and my house will serve the Lord. Mimi na mume wangu Bita tumechagua I and my husband Bita, we have decided, we have chosen to serve God. Even our children have decided to serve God. So it's a question for you. Today, who did you choose to serve? Some may choose work. Some may choose money. You may even choose your education. But the question is for you today. Who did you choose to serve? Hallelujah. Amen. It's for you to Amen. Choose Jehovah, the Lord of Lords. Because there is no other God besides you. Praise God. Wakati Dimanche li baraka yote. To count all the blessings. Kama vile mwimbaji aliimba, as they sing, uhesabu mibaraka yote. Count all your blessings. Yale Mungu amekubariki. The God has blessed you. Kumbuka. Remember.
na ufike mbele yake and come in his presence. Sema asante and say thank you to God. Sema asante kwa Mungu. Say thank you. Kuna mambo mengi mazuri mbele yako. There are a lot of good things ahead of you. Ambao pengine hauione kwa macho ya mwili. That maybe you don't see them with the physical eye. Lakini Biblia inasema. But the Bible declares. Kitu ambayo itakufikisha kule. The thing that will make you reach to that your blessing. Kujua kusema asante. Is knowing how to say thank you. Tuondoe manunguniko. Let us remove all the complaints. Biblia inasema tu usijisumbue kwa neno lolote. The Bible says we should not worry about anything. In prayer and supplication and giving thanks, God is just giving us advice. Where are we going to look for it? The advice of worry, the advice of sadness. He just said by giving thanks, the acts of thanksgiving. Hallelujah. Amen. Mchana wa leo, this afternoon, Mungu atusaidie. May God help us. Mungu atuwezeshe. May God help us. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Lakini tuombe Roho Mtakatifu. But let us pray the Holy Spirit. Atuumbie ile hali katika maisha yetu. Create in us that act of thanksgiving. Ya reconnaissance mbele za Mungu. The act of thanksgiving. Ya reconnaissance mbele za Mungu. The act of thanksgiving. Ya kuitika kama singepataka hii singelikuwa Mungu. Of accepting and say, I could have gotten this if it was God. Singefanya hii singelikuwa wewe Mungu. If it was not for you, God, I wouldn't be able to do it. Tusione mambo kama ni dua zetu. We should not just see things like it's our right. Lakini ni neema ya Mungu. But in the grace of God. Neema yake inatosha kwa maisha. His grace is sufficient. Neema yake inatusaidia. His grace helps us. Tuko jinsi tuko ni juu ya Mungu. We are the way we are because of God. Angalia mzuri. Look here. Angalia mzuri. Look here. Mimi na wewe bila Mungu. You and I without God. Maisha yetu ingelikuwa nini? How? Comment te dis que je ressens? Tes bienfaits sont trop grands. Du fond de mon âme coule de larmes qui traduisent mes silences. Comment te dis que je ressens? Tes bienfaits sont trop grands. Du fond de mon âme coule de larmes qui traduisent.